وحسينا. نقرأ السورة المباركة تسبقها الصلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. سماحة الدكتور، السادة العلماء وزيوانغو نوغزانغو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. خطوات نحو الحسين. صلوا على محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. مادة ambayo tulikuwa twaizungumzia katika mwaka huu na katika majlisi zetu ni hatua za kuenda kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mpaka jana tuliafikiwa kuzungumzia hatua sita, tukianzia hatua ya kwanza tumjue al-Imam al-Hussein, ya pili tumpende al-Imam al-Hussein, ya tatu tumfuate na kumtii Imam Hussein, ya nne tumtawalishe al-Imam al-Hussein, ya tano tuwe tayari kujitolea kwa ajili ya al-Imam al-Hussein na malengo ambayo aliyotoka kuyapigania, ikiwa ni haki na kuleta mageuzi katika kuilinda dini ya babu yake, na ya sita ili tuweze kujitolea twahitaji kusubiri kwa sababu mapambano yana thamani. Leo nataka kuhatimisha majlisi zangu, sio majlisi za Muharram, ila majlisi zitaendelea, kwa kufunga chini ya unwani hii: hadha huwa al-Hussein wa hadhihi hiya qissatu. Huyu ndiye Imam Hussein na hii ndio hadithi yake ama ndio kiswa chake. Kabla ya kuendelea na mada, pana haja kujiuliza limadha baqiya al-Hussein. Kwa nini miaka 1400 takriban katika mawimbi makali, upepo wa kila aina, lakini Hussein amebaki? Ya Allah.
ya Husein. Watuambia wana historia. Al-Imam al-Husein amepitiwa na zama ambapo jabali lililokita haliwezi kubakia mbele ya misukosuko na kila aina ya zimbunga, lakini al-Husein amebaki. Ulipita wakati ilikuwa tu kutamka jina la Hussein ni hatia, ni uhalifu unaosababisha mtu kupoteza maisha yake. Subhanallah. Lakin baqiya al-Hussein. Baqiya al-Hussein. Ya Allah. Kaburi yake pia wameipiga vita, kama tunavyoelezwa kwenye historia, ili kutaka kuifuta athari ya kaburi ile isiwabakishe watu kumkumbuka al-Imamu al-Husein, lakini baqiya sio al-Husein, baqiya kaburu al-Husein. Allah, Allah, Allah. Al-Husein ambaye kwamba alisimama yaumul ashir min Muharram, siku ya kumi ya mwezi wa mfungone, akiwa wahidan, faridan, ghariban, uko peke yake, hana wa kumsaidia, akituambia hal min nasirin yansuruna, hal min mughithin fayughithuna, kuna mwenye kutunusuru, kuna mwenye kutuokoa. Leo itizame Karbala, sawa yaumul ashir, sawa yaumul arba'in, au siku yoyote ya munasaba, uone malayin, bahrun min al-bashar. Allah, ya Allah, ya Husein. Ripoti zilizotoka za 40 iliyopita ya mwaka wa 1444 ilikuwa yakadiriwa watu takriban milioni 23 waliongia Karbala katika 40 iliyopita. Siri ni ipi? Ma huwa siri? Katika Mustadrak al-Wasail apokewa bwana mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, riwaya yasema an ibn Sinanin an Ja'far ibn Muhammad alayhi salam qal, الإمام الصادق أسمى نظر النبي صلى الله عليه وآله إلى الحسين ابن علي وهو مقبل البقوة بعدهم دوغو إمام حسين تومي أمكا مرة أو نكانا إمام حسين يواجا أكم كاربيشا مبكا أكم ويكا كتكا حجر yake katika mapaja yake. Fa ajlasahu fi hijrihi, akamkalisha katika mapaja yake. Thumma qal, kisha akazungumza maneno haya ambayo sisi tuyakariri mara kwa mara, yatoka kwenye kinwa cha bwana mtume Muhammad, kama anavyotuambia mjukuu wake al-Imamu as-Sadiq, inna li qatli al-Husayn hararatan fi qulubi al-mu'minina la tabrudu abada. Hakika mauaji au kifo cha al-Imam al-Husein alayhi salam kitakuwa na joto katika nyoyo za waumini, joto ambalo halitaburudika milele. Na hii ni ahadi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, la taburudu abada ila an yaquma al-qa'im عجل الله تعالى فرجه الشريف. Na kila anayefanya kazi
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamani moja anayolipwa ni kubakia utajo wake katika hii dunia. Kwa kadri ya ikhlasi yake na kwa kadri ya tadhhiya yake na kwa kadri ya subra yake. Kadri ulivyojitolea. Kadri ulivyosubiri katika kujitolea. Kadri ulivyokuwa na ikhlasi katika kujitolea kwako, iwe ni ibtigaa mardhatillah. Bas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yadhi'u ajral muhsinin. Hapotezi. Hada ndio ilombakisha al-Imam Hussein. Wa man arada an yabqa, yoyote anayetaka kubakia, fa alayhi an yaltahiqa bil Hussein. Ni kujiunga na nani? Na al-Imam Hussein. Na barabara na hatua za kutupeleka kwa al-Imamul Hussein tumezizungumzia. Ni umjue Imam Hussein ni nani. Umpende Imam Hussein. Umtii Imam Hussein. Umtawalishe katika maisha yako al-Imamul Hussein, awe ndio muongozo wa matendo yako kuliko nafsi yako, na uwe tayari kujitolea na kusubiri katika kujitolea. Alikufa Muawiya baada ya sulhu iliyofanywa kati yake na al-Imamu al-Hasan alayhi salam, kwa sababu ambazo zimeelezewa katika historia. Na katika mkataba ule uliofanyika haukuwa ni bina. Kuna maswali mengi watu wanajaribu kumkosoa Imam Hassan, ama kutukua makubaliano yale ni nukta za kutusajilia sisi. Lakini lau utarudi leo usome mkataba wa sulhi uliofanyika baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na Makureishi wakati wa Hudaybia, utakuta kwamba Mtume alitanazal na mambo mingi, alikompromise, na kutanazal kwake haikufuta uhakika wa ukweli wake. Ikiwa wewe waona ajabu kwamba imam alitanazal na ukhalifa, kwa hivyo hawastahiki Ahlul Bait kuwa makhalifa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alitanazal na neno Rasulullah. Allahu akbar. Asante ya Sayyid. Ulipoandikwa ule mkataba kwamba haya ndiyo yaliyokubaliana baina ya nani yule akiitwa Suhail, sio? Wa Muhammadun Rasulullah. Suhail akasema la, futa Rasulullah, kwa sababu sisi hatumkubali huyu kwamba ni nani? Ni Mtume. Kama tungelikuwa tumkubali hatungekuja kumpiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia futa. Ikaandikwa Muhammad bin Abdullah. Sasa siku ile Mtume hakuwa Mtume tena, kwa sababu ilifutwa Rasulullah kwenye karatasi. Haibu, tunao tarikh sisi. Imam alipotanazal na sultwa, sisi hatusemi alitanazal na imama, wala alitanazal na nini? Na wilaya. Wilaya haipeanwi. Hata ukaipea haiwezi kutoka. Hata Mtume siku ile angesema mmekupatia wewe Suhail Utumi, ndio angekuwa Suhail ni Mtume. Utumi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, haugawanywi. Yeye ndio yastafi minal nasi wa minal malaikati rusula. Yeye ndiye anaitagua. Imam Hassan alikwenda kwenye sulh na akatanazal na sulta kwa maslahi ya Uislamu, kwa sababu Ahlul Bait wanapopigana wapigana kwa maslahi ya Uislamu, na wanapotanazal wanatanazal
kwa maslaha, kama alivyokuwa baba yao aliposema la usallimanna ma salimat umurul muslimin, hakusema nimepeana ukhalifa wala nimepeana uimamu, alisema nitasarenda. Taslim ni kusarenda, yani kutanazal, lakini kwa sharti ma salimat umurul muslimin, pale ambapo mambo ya waislamu yatakuwa salama, mambo ya dini yatakuwa salama, kama vile alivyoelezea jana, saa zote Imam Ali alikuwa awafi salamatin min dini. Katika sharti zilizokuwekwa katika mkataba ule, moja ni Muawiya na utawala wa Bani Umayya ukomeke kuwafuata, kuwaadhibu, kuwatesa, kuwatenga wafuasi wa Imam Ali. Shi'atu Ali, sharti moja. Sharti ya pili ni kwamba lau ataondoka Muawiya duniani na bado al-Imamu al-Hasan yuko hai, sulta itarudi kwa Imam Hasan, na lau hayupo itarudi kwa Imam Hussein, na mengine mengi, lakini mimi nataka kutosheka na hizi nukta mbili. Al-muslimuna inda shurutihim, sisi tuna hadithi, na hii hadithi maulamai wa fiqhi wameitengenezea kaida msingi. Moja katika kaida ni hiyo, wanasema al-muslimuna inda shurutihim, waislamu wakiweka mikataba, wakiyakeana sharuti, ni lazima watimize sharti. Uislamu wao kwamba bado uko ni wakati sharti zinazobaki zinapobaki. Tabiri yangalie al-muslimuna, yani watabaki kuwa ni waislamu, inda shurutihim, pale watakapokubakia kutekeleza sharti zao. Kwa hivyo wakiwa hawatekelezi sharti zao, upo Uislamu? Muawiya majua sharti zote mbili hakuzitekeleza, aliendelea kuwafuata wafuasi mmoja baada ya mmoja, aliwatilia sumu kama kina Malikul Ashtar, waliouliwa wazi wazi kama kina sahabiyul jalil Hijru bin Adi, waliochomwa wakaingizwa kwenye tumbo la punda wakiwa hai wakachomwa, kama Muhammad ibn Abi Bakar, mtoto wa khalifa wa kwanza, alimuua Muawiya kwa sababu ni mfuasi wa nani? Ali. Muhammad ibn Abu Bakar alikuwa ni rabibu Ali, alilelewa na Imam Ali, na alikuwa na Imam Ali paka pumzi zake za mwisho, na alikuwa ni thika, ni katika watu alikuwa akiwategemea Imam Ali katika majeshi, katika kila kitu. Hata ana mijadala yake mirefu Muhammad bin Abi Bakar na Muawiya, wakiandikiana mabarua. Mwisho akafika mpaka na yeye al-Imamu al-Hasan akamtilia sumu kupitia mkewe. Kwa hivyo sharti hakuitekeleza. Sharti ya pili ni pale alipokuwa sasa anataka kumtawalisha Yazid ibn Muawiya, na ambapo alikuwa hakupewa katika mkataba ule nafasi ile, na akafanya. Alipoondoka duniani kukatangazwa beya Sham, ambao leo ndio tunaita Syria, Jordan, hizi zote zilikuwa zikiitwa Sham. Ile Arabuni mgawanyiko wake ni tofauti na leo, vidola vidola kila aina. Zamani kulikuwa kuna Hijaz, kuna na Sham na Yaman. Sham ilikuwa tayari imetengenezwa kwa muda mrefu kwa muundo wa Bani Umayya, kwa sababu hawa walikuwa kule kutoka wakati wa khulafa kama maluwali. Kwa hivyo ikawa ni rahisi kukubalika Sham. Ngome iliyokuwa ngumu kwa Yazid kuhakikisha vipi
atatilia mkazo na atakita utawala wake ni al-Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillah. Na Madina sio Madina yote, kulikuwa kuna baadhi ya watu wanne watano ndio walikuwa akiwaogopa. Bai'a ikatangazwa, kukaanza kuwatoka mabarua sasa ya kiutawala, barua rasmi zapelekwa kwa maliwali, magavana wa mikoa ya Kiislamu na majimbo ya Kiislamu. Barua zile zinatoa habari kwamba anna Muawiya kwa ameshakufa na ashatawadhisha Yazid, na wakiamrishwa maluwali wachukue bai'a katika kila mkoa na katika kila jimbo kuchukua bai'a ya Yazid. Muarikhina watuambia barua ilopelekwa Madina ilikuwa ni barua tofauti. Ndani, baada ile barua am ilopelekwa kila mahali, ndani kuliingizwa barua nyingine ndogo, akipewa oda mtawala au luwali wa Madina, akiambiwa maneno haya yafuatayo. Aambiwa khudhi al-Husaina wa Abdurrahman ibn Abi Bakar wa Abdullah ibn Zubair bilbay'ati akhdhan shadida wa man aba fadrib 'unuqahu wab'ath ilayya bi ra'sihi. Amwambia watu watatu hawa washughulikie tofauti na watu wengine. Wa kwanza ni al-Imam al-Husayn, wa pili Abdurrahman ibn Abi Bakar, na watatu ni Abdullah ibn Zubair. Ambia hawa watukulie nguvu, akhdhan shadida, watoe bai'a. Na yoyote katika wao atakaye kukataa, fadhrib unukahu, mpige shingo yake, yani mkate kichwa chake. Kisha usitosheka mwambia wab'ath ilayya bira'si, kichwa chake kiletwe huku, nataka niletewe ra's nione. Mara nyingi kila nikizungumzia kiswa cha Ashura, nikifika katika kipande hiki huwa napenda sana kukumbusha watu, sababu mara nyingine mivutano, mizozano inatukosesha ramani katika kuyachambua mambo na katika kuyatathmini mambo ya kihistoria. Yataka ufahamu barua hii imetoka kabla Imam Hussein hajatangaza thawra. Madina haina habari kamwe kama Muawiya amekufa wala Yazid amefanya nini, ametawalishwa. Kwa hivyo hakuna habari za harakati wala thawra wala mapinduzi wala upinzani wala kitu chochote. Kwanza. Pili, habari hii au barua hii imetoka bado watu wa Iraki, watu wa Kufa hawajamuita al-Imam al-Hussein. Oda ya kuwawa rasmi imeshatoka kutoka kwa ala sultwa Libani Umayya, kutoka kwa utawala wa juu mwenyewe Yazid. Kushatoka amri kwamba Imam Hussein afanye nini? Auliwe. Ima atoe bai'a ama afanye nini? Auliwe. Sasa hapa unataka ujiulize, walomuua al-Imam al-Hussein, walotukua uamuzi wa kumuua Imam Hussein ni nani? Swala kimsingi hili. Tusimuondoshe Yazid kwa sababu hapa katikati katika msururu kuna watu wa Iraki waliingia wakatoa ahadi kisha wakakhalifu ahadi zao. Yale yote yalikuwa ni mambo ya baadaye, baada ya uamuzi wa kuuliwa ushatoka. Na hili ndio Imam Hussein alikuwa alijua, kwamba sawa sawa watu wa Iraki waniite wasiniite,
nibaki Madina, niende Maka, nisitoke Madina. Angebaki Madina, angeuliwa Madina. Angebaki Maka, angeuliwa Maka. Popote watakapokumpata wangelimuua. Sasa utaniambia, na kwa nini alitoka? Ingekuwa aula abaki kwenye mji wa babu yake, mtu ni kwao, ulinzi angeupata pale Madina ungekuwa bora kuliko ulinzi aliyokwenda kutafuta. Ni suala la kimsingi, na lastahiki kusoma, na lastahiki kuchambuliwa na kupatikana majibu ya kukinaisha. Na wapo watu walimfuata Madina, wako watu walimfuata akiwa Maka kumnasihi, wanaompenda, na baadhi yake walikuwa ni jamaa zake wa karibu sana, kama kina Abdullah ibn Abbas ambaye ni ndugu yake wa karibu sana, na ndugu yake hasa baba mmoja Muhammad ibn al-Hanafia pia alimfuata akamnasihi, na al-Imam Hussein akakataa nasaha zao. Na mwisho Abdullah ibn Abbas akamwambia, basi kama umeamua kutoka, kwa nini uchukue wanawake na watoto wadogo? Pia ni katika nasaha. Nenda wewe peke yako na wanaume. Pia akakataa. Akamwambia, sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya. Na haya tutakuja kuyazungumza mbele. Lakini suala, kwa nini alitoka Madina? Baadhi ya wachambuzi wa kihistoria wasema kuuliwa kwa Imam Hussein Madina hakugepatikana malengo aliyoyataka kuyafikia kwa kumwaga damu yake. Kwa sababu mmoja katika malengo aliyoyataka Imam Hussein ni kuleta mageuzi kwa mustawa wa umma wa Kiislamu, sio Madina. Na si kama zamani, atakamujue leo tukio sasa hivi latokea Amerika, sasa hivi sisi twaliona mbele pengine kuliko walioko pale kwenye ule mji. Leo kwaweza kufanyika jambo hapa Dar es Salaam, watu walioko Ulaya wakalijua mbele kuliko sisi tulioko hapa msikitini, pengine wao wakatupigia simu sisi, wakatuambia kuna jambo fulani fulani lilitokea Dar es Salaam. Ah, ni kweli? Sisi ndio tunatoka twenda kulitafuta. Wepesi wa mawasiliano usitukoseshe sisi ramani ya uchambuzi wa mambo katika mazingira yake ya zamani yalivyokuwa. Habari kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine inaweza kutukua zaidi ya mwezi ama miezi miwili ama miezi mitatu. Na hiyo ingelikuwa ishachelewa. Imam Hussein alitaka kuleta mlipuko wa kimapinduzi kupitia damu yake. Na mlipuko ule katika kutembea kwake akiingia mji akitoka mji ni moja katika siasa ya kutaka kuwafanya nini? Kuamsha watu na kuambia watu kwamba hadha, hamuna hoja, huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo pale akisema, angalieni fansibuni, je, katika ardhi hii ya leo uko ibnu binti nabiyikum ghairi, uko mwana wa binti ya mtume wenu asiyekuwa mimi? Hakuna. Sasa kama mimi nimesimama na watoto wangu, sisi leo, unajua mwanadamu akiwa katika kuzozana hujisahau. Sisi leo wakija viongozi hawa wa kisiasa, kama matatizo leo yaliyoko kwetu Kenya, watu wanawaambia viongozi, bwana mkitaka maandamano mwanzo toeni watoto wenu, msitoe watoto wa watu kwenda kuuliwa bwana. Nini, watoto wenu wako ma university Ulaya, wengine wako kwenye sijui nini, huku mnatumia maskini katika mitaa ya kimaskini, mnawapatia shilingi 500 na shilingi 1000, mwaingiza barabarani wanauliwa, alafu nyinyi watoto wenu. Hizi ni hoja. Sasa leo mtu ameweka watoto wake mbele akuonesha wewe kwamba hii ndio haki,
Niko tayari kutoa nafsi yangu kwanza. Niko tayari kutoa nafsi za watu wangu wa karibu. Je, nyinyi? Nafikiri nyote mwakumbuka kisa cha Mubahala. Wale Nasrani, Manasara walokuja kutoka Najran, walipoagana kesho tunaenda kufanya Mubahala, maapizo na kulaaniana, yule mkubwa wao aliwaambiaje? Aliwaambia mtizameni Muhammad kesho. Akiwa atakuja na wafuasi wake, ingiani na yeye kwenye maapizo. Lakini ikiwa atakuja na watu wake wa nyumbani, msiingie naye. Kwa nini? Akawaambia akija na watu wake ni amejiamini haya mambo kweli. Kwa sababu hakuna mtu anaoweka watu wake wanawe anaowapenda mbele katika mauti. Sasa walipotokea wameshakusanyika kwenye ile mauid, uwanja wa Mubahala, wakamuona yuwaja na huku aniyaminihi wa aniyasarihi al-Hasan wal na mbele yake yuko Amirul Mu'minin na nyuma yake Fatimatu Zahra. Ndipo yule alipaambia msiingie. Wallahi inni la ara ujuhan. Ule kasisi mkubwa ule alisema wallahi inni la ara ujuhan law aqsamat ala Allah ala an yuzila jabalan la azala. Ambia wallahi mimi naona nyuso zaja. Hawa wakimuapia Mwenyezi Mungu aliondoshe jabali mahala alipeleke pengine ataliondosha. Musingie na wao kabisa. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein baada ya kuitishwa na luwali wa Madina akaitisha vijana wa Bani Hashim kwamba mimi luwali ameniitisha na Imam Hussein ashapata hisia. Yeah. Sema wa inni la adhunnu, mimi nadhania kwamba mkubwa wao akashakufa, yani anakusudia Muawiya. Kwa hivyo wata mimi niende katika ikulu ya Madina ya luwali, nyinyi kaeni nje. Na walikuwa wamebeba silaha tayari. Lakini muwe makini. Mukisikia mazungumzo yanaendelea katika sauti za kawaida, tuliani. Mukisikia kwamba mimi nimeanza kunyanyua sauti yangu juu, yani nimeanza kupandisha, itakuwa ni kama ishara ya kuambia kwamba huku ndani mambo si mazuri, musichelewe ingiani. Kwa sababu ilikuwa hataki auliwe pale. Sio anaogopa kufa. Hataki auliwe pale, ingemalizwa thaura yake bado haijazaliwa. Bado haijazaliwa. Wakaenda, wakazungumza, ndipo yule akamwambia ujumbe ulokuja ni huu, na wewe wataka utoe bai'a. Na ndipo imamu akamjibu yale maneno munao yajua, alipomwambia inna ahlu baiti nubuwa wa ma'dinur risala wa mukhtalaful malaika. Sio? Haituwezekani kufanya mambo haya. Wa yazid rajulun fasikun sharibun lilhamr mu'linun bilfisq qatilun nafsil muhtarama. Sisi watu wa nyumba ya Mtume tumeona wahi, tumeona nuru ya risala. Huyu atoka kwenye nyumba tangu babu yake ni wapinzani. Abu Sufyan dhidi Rasulillah. Muawiya dhidi Amir al-Mu'minin. Yazid dhidi al-Imam al-Hussein. Vipi? Engeza. Huyu ni rajulun fasiq. Anakunywa pombe. Muuaji ovyo. Wa mithli la yubai. Ndio pale sasa akatangaza rasmi kwamba la bai'a. Mimi kama ibnu hadha albayt baytun nubuwa, mwana wa nyumba hii, hakuna nafasi ya kutoa bai'a. Na hili amelitangaza mara kwa mara, hata mbele ya Ubaidullah ibn Ziyad pia alimwambia, wakati alipomwambia bai'a akamwambia inna ad-da'i ibn ad-da'i qad rakaza baina ithnatayn baina as-sillati wadh-dhilla wa hayhata min adh-dhilla.
Adai ni mtu anayejiita kwa jina ambalo si la babake Kiarabu. Na hiki kisa kirefu sitaki kukiingia sasa hivi. Kwa sababu Ibn Ziyad Muawiya alimwambisa kwa babake. Lakini Abu Sufyan sio babake. Ndio akiitwa Adiya wakati wa jahiliya. Sasa imamu amwambia Ubaidullah ni da'i. Ibn da'i kad rakaza baina thnatayn. Angalia ataka kitu hapa kukieleza imamu sasa. Kwa nini akaanza na hii da'i? Inna da'i ibn da'i kad rakaza baina thnatayn baina sillati. Amenitaguza mimi mambo mawili, ima vita, mapanga ama nidhalilike, yani nitoe mkono. Lakini akamwambia ya aballahu lana dhalika, Mungu hawezi kukubali hayo, wa rasuluhu na mtumi wake na walionizaa, mimi si chambisa shekhi, mimi si da'i. Wa hujurun tabat wa tahurat. Wale walionizaa ndipo pale tunapomzuru Imam Hussein tukamwambia ashhadu annaka lam tunajiska aljahiliyatu bi anjasiha wa lam tulbiska min mudlahimati thiyabiha. Kungia na ndio mwenye Barazanji alipoisifu na sabahi albarzanji anenaje nasabun tahsibu alula bihulahu qalladatha nujumaha aljawza habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatul asma'u. Kisha kafika kanena wa akrim bihi, nataka hapa wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yani wa akrim bihi, yani hii ni fi'lu ta'ajjub, yani ni utukufu uloje, si fi'lu amri. Hizo ni katika sigha za nini, za ta'ajjub. Wa akrim bihi ni utukufu mkubwa uloje, min nasabin, wa ile nasaba taharahu Allahu ta'ala min sifahi aljahiliya, aloitahirisha Mwenyezi Mungu na uchafu wote wa jahiliya. Ndio hiyo tukamwambia lam tunajiska jahiliyatu bi anjasiha wa lam tulbiska min mudlahimati thiyabiha. Akakataa Imam Hussein. Ndio baada ya kukataa alipotoka akaona sasa Madina haikaliki, akafunga safari na watu wake na jamaa zake na watoto wake, ikawa safari ni ya kuwekelea Maka. Ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Thawra ya Imam Hussein, ukitaka kuiwekea frame ya kizama, ni thawra ambayo imeanza mwezi wa Rajab mpaka mwezi wa nini? Wa Muharram. Haikufanywa kwa siku kumi za Muharram. Ila ni Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Yani takriban karibu miezi mitano ama miezi sita. Ndio ilikuwa harakati yote ya thawra ya Karbala. Kwa nini alienda Maka? Kwa nini asitoke Maka moja kwa moja mpaka Karbala? Tumefahamu kwa nini alitoka Madina, lakini limadha min al-Madina ila Makka? Kuna majibu mingi. Jibu la kwanza, alipotoka Madina bado hana habari za Iraq. Bado hakujaja mambo ya mabarua, watu wa Iraq wafanya nini, wamuita. Hata habari yake ya kuanza mapinduzi haijafika Iraq. Hii ni nukta ya kwanza. Pili, msimo wa haji ulikuwa karibu. Wajua haji zamani narudi pale pale. Haji zamani si kama leo, kwamba haji bado siku tano unaweza kuchukua flight hapa ukaenda wapi? Maka. La, watu walikuwa wanaanza kusafiri kwenda haji kutoka mfungo tisa Rajabu, Shabani. Watu ndo wanaanza safari, kwa sababu kuna watu safari yao inaweza kuchukua miezi mitatu.
Kuna watu safari yao inaweza kuchukua miezi minne, na wanawake pengine na watoto, watu wendo wakipumzika. Kwa hivyo misafara ya haji kuanzia Shaabani inakuwa inafanya nini? Inaingia Maka. Imam Hussein alayhi salam akaona kwamba sehemu muhimu ya kuitangaza thaura yake itakuwa ni wapi? Maka. Kwa sababu ndio mkutano wa nani? Wa Waislamu, ndio watu wa kutoka maeneo, sauti yake itafika kila mahali. Istoshe miji hii miwili, Al-Madina wa Makkatul Mukarrama, ilikuwa ina uzito wake katika Uislamu. Kwa hivyo harakati yoyote ya Kiislamu ili ikubalike haraka, ili itambulike, watu walikuwa wanaangalia mji gani? Al-Madina wa Makka. Akafika Makka. Najaribu kufupisha kwa sababu wakati hautoturuhusu tuingie kwenye tafasili zote. Mimi lengo langu ni kukichambua kisa zaidi kuliko kukieleza. Makka akaanza harakati. Na akawa akutana na ufud mbalimbali za kutoka kila maeneo. Na tayari awaeleza watu, atangaza, na utazikuta kuna khutba kadha wa kadha. Na pale ndipo aliponena ile inni lam akhruj ashiran wala, akawa anda kutangaza sasa malengo, anaweka malengo, aweka barnamiji ya thaura, aweka sharti za watu watakao kujiunga na thaura yake. Yani anatengeneza sasa hivi ile wanaita nini? Itar ya thaura, frame ya ile thaura itatembea vipi. Na kila kitu lazima mwanzo ukieke malengo, kisha ukieke barnamiji ya kufikia yale malengo, kisha ukitengeneze wafuasi wa kutekeleza yale malengo. Habari ikafika kwa Yazidi kwamba Hussein alayhi salam amekataa kutoa bai'a Madina, na yuko Maka, na ana ushawishi mkubwa wa kuleta mabadiliko. Ikapangwa igtial, auliwe kisiri. Kukatuma kikosi kwa jina la mahujaji, waingie Maka kama watu wamekuja kutekeleza nini? Ibada ya haji. Lakini lengo lao ni kumtafuta Imam Hussein, pale watakapokumpata wamalize. Ambapo pia hili lao lilikuwa, ingelikuwa thaura ya Imam Hussein imeuliwa bado ikali changa. Imam alipopata siku za haji zimeingia, watu wameanza ibada za haji, akaipata habari hii. Ni maana aliketi muda mrefu Maka. Ndipo akawaambia, tuondokeni kwa sababu mimi sitaki damu yangu imwagwe katika Baitullahil Haram. Na mkitamali kitu kimoja muhimu sana, na haya hata walimu wa shule au walimu wa madrasa wanaweza kuyafahamu mambo haya. Kuna baadhi ya maswali huwezi kuyajibu kwa sababu ufahamu wake, ufahamu wa jibu lake haujawa tayari. Leo akija kijana wa darasa la kwanza akakuuliza suala la form 4 ama suala la chuo kikuu, hata ukataka kumjibu hawezi kulifahamu ile jibu. Inabidi utengeneze majibu ya muda ambayo kihakika huwa si majibu. Na huu uslubu umetumiwa na Qur'ani pia. Waarabu walipokwenda kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad, mbona huu mwezi unaanza mwembamba, wakua wakua wafika nusu mpaka wafika kamili, kisha wapungua wapungua mpaka wawe mwembamba kisha wapotea? Kuna nini? Sasa hebu niambie, wakati ule angewaambia mambo ya ardhi ni dori, na ardhi sijui huzunguka nini, na mwezi huja ukaingia kati, mwangaza wa mwezi, mwezi hauna mwangaza, ni reflection ya mwangaza wa nini? Wa jua. Na ile utaalamu wa kisayansi ulioko leo, wale watu wa jahilia ambao walishindwa kufahamu mambo madogo, sio wangemfanya ni mwandazimu kabisa.
Sasa tizama una wayasalunaka anil ahilla. Akawajibu mtume akamwambia hizo ni nyakati za watu. Ukweli wa mambo ile alikuwa jibu dakiq la suala. Wajua mtu anakuuliza ni nini hiko, unamwambia ni kisu. Chafanywa nini chakatiwa? Sio? Yeye ameuliza mahia, hakuuliza wadhifa. Hakuuliza wadhifa wa mwezi. Qur'ani imejibu nyadhifa. Ile kuwa mkubwa na mdogo ni kuwaeleza watu nyakati zao. Lakini suala kwa nini wawa mkubwa na mdogo? Ni nini kinachofanyika? Walikuwa hawako tayari. Lakini elimu itakapokuendelea leo mumekuja kuifahamu wa yasalunaka. Na ndio Ibn Abbas asema al-Qur'anu yufassiruhu zamani. Al-Qur'anu yufassiruhu zamani. Wakati utakuja kufasiri, sisi zamani tukambia waman ya'mal, faman ya'mal mithqala dharratin, atakai kufanya amali mfano wa mdudu mdogo kama chungu, sio? Leo dharra sayansi imetoa tafsiri, sio tafsiri ile kwa tukijua sisi. Na ndio kumekuja paka masala ya nuclear power, sio? Wayasalunaka anir ruh. Ruhu nini? Mjumbe anambia kuli ruhu min amri rabbi. Sasa imam alipoulizwa pia, kwa nini wachukua wanawake na watoto wadogo? Alijibu vipi? Sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaa. Mungu ametaka hivyo. Sasa mimi nikuje nikuambie bwana, kwa nini wewe wafanya jambo fulani, mwambie Mungu ametaka. Unja nijibu. Yaani imam atakwambia mtakuja kuelewa baadaye kazi ya Zainab, kazi ya Sukaina, kazi ya Umm Kulthum, kazi ya Abdullah Radhia, kazi hawa ndio waloibakisha hii thaura nilizosema mwanzo kwamba miaka 1400 bado Imam Hussein azungumzwa. Sababu yeye alikuwa ajua watamalizwa watu wote. Sasa leo lao hakubeba watu wale, wewe jiulize matukio ya Karbala tungesimuliwa na kina nani? Yazid, Ubaidullah ibn Ziyad, Umar ibn Saad, ha? Wangetupa picha halisi ya mambo yalivyokuwa Karbala. Sasa dauri kubwa la wanawake na wale waliochukuliwa, moja sisemi ni yote, walikuwa wana dauri nyingi. Moja ni dauri la i'lam, ambao utangazaji leo katika strategy za kizita hushinda kazi ya ndege na vifaru na mabomu. Leo anaumiliki media, anaikufeed habari vile anavyotaka, ndipo anautengeneza ushindi na ndiye anautengeneza udhaifu kabla hujaingia kwenye vita. Na Maka pia alitoa sababu kwamba mimi sitaki damu yangu imwagwe hapa. Lakini sababu ilikuwa ni zaidi ya pale. Bado thaura haijaiva. Na kabla hajatoka Maka ndio kukawa na zile habari mnazozijua sasa za kuja barua kutoka Iraq. Barua baada ya barua mpaka zikafika maelfu ya barua. Na mpaka akamtuma Muslim balozi wake, Muslim ibn Aqil, akaenda kule na Muslim kufika kule akamwandikia barua kwamba huku mambo yako sawa. Imam akatoka sasa Maka yuelekea Iraq. Na habari pia ya mabadiliko yaliyoko Iraq ikafika kwa nani? Kwa Yazid. Yazid akamtuma Ubaidullah ibn Ziyad, ambaye alikuwa ni mtawala jasiri mwenye moyo mgumu, hajali kufanya kitu chochote. Akaingia Kufa na kukabadilishwa mambo mingi, na Imam Hussein yuko barabarani. Na katika barabara yake aendelea kutangaza thaura yake. Wapya wanajiunga, wengine wanajiondoa. Kwa sababu kuna watu walimfuata Imam Hussein kwa malengo mengine.
na watu walimfuata kwa sababu waliona atashinda na wamesikia ameitwa na jeshi huko watu 1030 watu 1040 kwa hivyo sisi tuenda kuchukua khilafa hivyo tutapata kugawanywa keki sio kwa lugha ya kileo haya ni matatizo si ya leo yako tangu zamani hata Imam Ali alimkumba katika baadhi ya maneno yake Imam Ali akimkhutubu Talha na Zubair sababu Talha na Zubair walikuwa ni katika watu wako safu ya mbele kumtetea Imam Ali lakini kisha kukabadilika na ndio hata kupatikana Ghazwatul Jamal ndio akawaambia laisa amri wa amrukum wahid mimi lengo langu na lengo lenu sio moja innani uridukum lillah wa antum turidunani li anfusikum mimi nawataka ni nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lakini nyinyi mnanitaka mimi kwa ajili ya nafsi zenu sasa kuna watu walimfuata Imam Hussein wakitarajia kwamba kuna watawekwa maluwali magavana manini lakini kila wakitembea barabarani wakiona hali mbaya walikuwa akiondoka mmoja mmoja na yeye mwenyewe akisema haya yule ambaye aona nini nimempa ruhusa ende zake na huko akikutana na watu wengine mmoja katika kiswa nataka tu nikitoe leo muhimu kama cha huru ni kiswa cha Zuhair ibn al-Qayyim ndio yule bwana aliomo yumo na asokuemo hayumo angekuwa umo ndani Zuhair katika safari yake Imam Hussein alayhi salam watuambia muarikhina alipita mahali kunaitwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu kunaitwa Zaurad katika vijiji baina ya Makkah na Iraq wakati akaenda kuna mahali kunaitwa Zaurad au msafara umechoka akamwambia tupige kambi hapa tupige mahaima tupumzike katika kukaa Imam Hussein akaona kando kule mbali kuna pia msafara umefanya nini umetulia akauliza ni nani yule akaambiwa ni Zuhair na mkewe na watu wake na wafuasi wake baadhi akasema kaniitieni nenda nimkamuite Zuhair mwambie Hussein sibtu rasulillah yad'uk alipokwenda kuitwa Zuhair akakataa kwa sababu mwenyewe asema Zuhair mimi katika watu duniani nilikuwa siwapendi namba 1 kwa ni Hussein kwa simpendi hata kumuona akakataa mkewe na hapa pia tutakuja kuona dauri la wanawake katika kuleta mageuzi na ushawishi wanawake waweza kushawishi katika mabaya na waweza kushawishi katika mazuri mkewe akamwambia kasikilize bwana tu usikatae mwito kasikilize yale atakayokuambia umekubali sawa kama hukukubali achana na akamshawishi na tujua tena sisi sasa mambo ya ikiwa mama ashazungumza nyumbani tena itabidi sasa kanzu ianze kuzengewa na nini Almuhim Zuhairi akaktani na maneno ya mkewe na akaamua kwenda kumsikiliza al-Imam al-Hussein. Akaenda wakakaa wakazungumza kisha akarudi. Na kwa namsoma mmoja katika wanazuoni asema cha kusikitisha historia haikutunukulia kulizungumzwa nini. Hatukupata ni nini kilichozungumzwa. Aliporudi huku kambini kwa mkewe awaambia haya fungeni fungeni mizigo yenu naltahiq bil Hussein. Sasa sisi tunavunja safari yetu sasa ma al Hussein ila Karbala. Ya Allah. Mkewe amuuliza kumbadilika nini? Akamwambia mke wake mimi nimeondoka hapa hakuna abghadhun nasi ilayya min al Hussein. Lakini nimerudi hapa hakuna ahabu nasi ilayya min al-Husayn. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mmeona Mwenyezi Mungu akikupa taufiki ya kupata hatua za kwenda kwa Imam Hussein? Mahaba huyo, hatua yetu ya pili. Sasa inawezekana kwamba alikuwa hamjui Imam Hussein. Haya ni maoni yangu tu.
Na yawezekana katika yale mazungumzo walizungumza na Imam Hussein, aliweza kumfahamu Imam Hussein ni nani. Kwa hivyo alipomfahamu Imam Hussein ni nani, akafanya nini? Akampenda. Kwa hivyo alipompenda, akachukua hatua ya nini? Ya kumfuata. Akamtawalisha, akajitolea siku ya Karbala, akauawa na akasubiri fadakhala aljanna. Lakini angalia kwa muda mfupi tu alivyoweza kuzifupisha hatua sita zote. Na hili ni taufiki. Okay. Yes. Saa nyingine pia lazima sisi tuombe taufiki. Ya kutubakisha kuwajua Ahlul Bait, kuwapenda na kuwafuata na kuwatii ili tufikie maqam. Leo Zuhair azungumzwa duniani kwa miaka 1400 kwa kipindi kifupi tu cha mabadiliko kama Al-Hurr. Tulipomzungumza jana. Almuhim al-Imam al-Hussein anatembezwa, akapata habari Muslim ashauliwa. Katika kutembea kwao wakashuka sehemu kunaitwa Sharaf. Katika pale Sharaf mara askia baadhi ya walioko katika msafara wake wamwambia, ya Aba Abdullah, tunaona kama mji, kwa sababu alikuwa majangwani, tunaona kama mji mbele. Awauliza mnaona nini? Akamwambia tunaona kama masikio ya farasi. Majani ya nini? Ya mtende. Kama majani ya mitende yani. Na mahala penye mitende ni lazima kuna nini? Kutakuwa kuna mji, ni mashamba karibu ya mji. Imam akiinanyua uso wake akawaambia, la. Si majani ya mitende, yale ni masikio ya farasi. Lile ni jeshi laja. Baada ya muda ndio akafika Al-Hurru akiwa katika kikosi cha watu 1000. Ametumwa ahakikishe kwamba Imam Hussein hakufika Iraq. Na ndio akampeleka mpaka akafika wapi? Karbala. Kama nilivyowaambia, kisa ni kirefu lakini tumepata mafunzo. Na siku ya Karbala tukitaka kuhatimisha nayo ni pale sasa tunapomuona al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Akiwatoa ashabi zake, akiwatoa ahli baiti zake, hatta hana waktu lwidaa. Mmoja katika wanazuoni, na nafikiri ni Al-Muqarram, katika kitabu chake Maktalul Hussein, yeye asema hakuna sehemu ngumu ilompitia al-Imam Hussein. Zote zilikuwa ni sehemu ngumu. Kuwakosa ashabi zake ilikuwa ni sehemu ngumu. Kuwakosa watoto wake, watoto wa ndugu zake, Al-Qasim, Aliyul Akbar. Kumkosa nduye, tuliyomzungumza jana, Abul Fadlil Abbas. Kumkosa mwanawe Ar-Radhia wa miezi sita. Yote yalikuwa ni mambo magumu na mitihani mizito. Lakini wakati mzito sana na zaidi ni wakati widai al-ahiba. Pale alipoitisha sasa nguo zake za jeshi, akawaambia nitafutieni nguo ambayo haina thamani kwanza, nguo tambara nivae ndani. Wakamuuliza kwa nini, akawaambia kwa sababu hawa baada ya kuniua watanivua nguo, watachukua ghanima, nguo za thamani, na zile nguo za thamani watakuwa wamenibakisha uchi. Imam Maasum, angalau ndani nikivaa hizi nguo matambara watakuwa wanazuhudi nazo, hakuna mtu atazishughulikia, nitabaki kustirika. Angalia ni tofauti ya Ahlul Bait jamani. Siku Amir al-Mu'minin alipomuua Amr bin Abdi Udd katika Khandaq, Amr alikuwa ametoka kwa dhahabu na hariri, alikuwa amevaa utajiri katika mwili wake kama komando wa Kiarabu wa zamani, wakivaa madhahabu mahariri nini. Imam Ali alipomaliza kumuua Amr, aliporudi huku baadhi walimuuliza,
Moja katika jambo walimuuliza, walimwambia mbona hukumvua ile dhahabu na zile harir, kwa sababu zile ni haki yako, wewe ndio uliomuua, ile ni ghanima yako. Wajua imamu aliwajibu nini? Aliwaambia innahu sayyidun fi qaumi, ule kwao ni bwana, hata kama tuna uadui, atuko kwenye vita na nimemuua, lakini lazima nilinde heshima. Yule atizamwa kama kiongozi kwao, yule ni bwana kwao, yule ni komanda mwenye historia, siwezi mimi kumvundia heshima yake. Hadha amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, Allahumma salli ala Muhammad. Kini Imam Hussein awambia watanivua nguo zangu hapa. Akavaa nguo zake, akapiga kilemba chake cha babu yake, akaitisha farasi wake, akashika na upanga wake, akawaita sasa banati Rasulillah na watoto wadogo, akawayuwaaga na wasomea wasia, awaambia istahidu lilbala, jiandaeni kwenye mitihani, mimi pia naondoka. Yani anawaambia kwa lugha nyingine, mutateswa, mutafanywa mateka, mutafungwa nyonyoro, mutapelekwa mji baada ya mji. Istaidu lilbala, jiandaeni na mitihani. Waalamu, na mujue, anna Allah ta'ala hamikum wa hafidhukum, Mungu peke yake ndio atakai kuwalinda na ndiye atakai kuwahifadhi. Wasayunjikum min sharri al-a'da, na yeye ndiye atakai kuwaokoa na shari la maadui. Wayaj'alu aqibata amrikum ila khair, na awape badali ya thawabu zenu. Akaja Sukaina, ambao wanasema Sukaina ndio alikuwa ni mmoja katika zipendi wa Imam Hussein. Amwambia ya abata, ya abata, niweke mkono wako juu ya kichwa changu na unipapase. An yamsaha yadahu ala rasiha. Imam Hussein amuuliza Sukaina kwa nini? Amwambia inni sami'tu jaddi Rasulullah, mimi nimemsikia babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kwamba anayepapasa mkono wake, anayepitisha mkono wake kwenye kichwa cha yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia kwa jito la huruma siku ya kiyama, na mimi nitakuwa yatima karibu. Ni nani atakaye kunifanyia mashe ala rasi? Akawaaga Imam Hussein wakiwa watoto wamemshika, wamemkumbatia, na huku yuwapanda farasi wake mpaka amesikilia katikati, yuwaelekea katika uwanja, mara asikia sauti ya yule ambaye hawezi kukataa mwito wake, Zainabul Aqila. Zainabul Aqila amwambia ya akhi isbir, isubiri nami, rudi ya akhi. Amregesha, amwambia teremka katika farasi. Imam Hussein ateremka katika farasi, amwambia ya akhi, nifungulie na mimi shingo yako. Akamfungulia shingo, Sayyida Zainab akambusu katika shingo. Amwambia ya akhi, nifungulie kifua chako. Akamfungulia kifua, akambusu katika kifua. Kisha akazunguka Zainab, akaelekea Madina, akamuita mama yake akimwambia ya umma ya Fatima laqad isturji'atil wadi'a. Amwambia e mamangu, amana ulionipatia isharegeshwa. Imam Hussein yataajab, amuuliza ya Zainab, ma hiya alwadi'a, ni amana gani? Amwambia ya akhi, siku ambapo mama yangu alipokuwa katika maut alinibusu shingo yangu, akanibusu kifua changu, kisha akanambia siku utakapokuja kumuona ndugu yako wahidan
فريدا غريبا لا ناصر له مبوس شينغو yake فانه موقع سيوفهم hapo ndipo patakapo kuteremka mapanga yao na umbusu kifua chake hapo ndipo watakapo kukanyaga miguu ya farasi wao na mimi nimetekeleza wasia wa imam Hussein يا فاطمة الزهراء أفاطم أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا في شط فرات كيف فاطمة ungekuweko siku ile ukimuona Shimr anavogawanya kitwa cha Imam Abi Abdullah na mwili wake كيف بك يا فاطمة الزهراء عليها السلام إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين